au tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ambazo kwamba hakuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo muda huu tutazungumzia ukweli na uhakika wa tawassul alwasila. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameitaja hili katika Qur'an takriban katika aya mbili. Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja neno alwasila, neno alwasila. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja pia akasema, ulaika alladhina yad'una yataqarrabuna ila Allah yabtaghuna ilayhi alwasila. Hao ambao kwamba aya ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wabtaghu ilayhi alwasila, na takeni kwake yeye njia ya kufika kwake. Yani mtafute kwa Allah subhanahu wa ta'ala njia ya kufika kwake. Wajahidu fi sabili, nashikamaneni, piganeni na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tuflihun, ili nyinyi mpate kufaulu. Na nyingine katika suratu Al-Isra, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea habari za wale Waarabu waliokuwa wanawaomba mashaitani, na mashaitani nao kumbe walisilimu na bado wakawa wao wanaendelea kuwaomba wale wala wako wao hawajui. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, hao ambao kwamba wanaomba wenyewe pia wanatafuta njia ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hao ambao kwamba wanawaomba wao wenyewe wanatafuta njia ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ya kuwa wao wanataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na wanaogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, hakika adhabu za Mola wako ni zenye kudhalilisha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja haya hili neno la wasila katika Qur'an kwenye hizi aya mbili, na zote zinaonyesha ya kwamba watu watafute njia ya kuenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwake yeye, na njia ambazo kwamba ametufundisha tuzifuate. Kinyume na njia hizo, bila shaka tutafanya wasila, tutataka kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na njia ambazo kwamba hakuzitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hakika, ili mtu ajue njia ambazo kwamba zinafaa yeye ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima afuate au atake kujua kupitia Al-Qur'an wa Sunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Ajue kupitia kwenye Qur'an, na vile vile ajue njia za kukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala si kwa mafundisho ya mtu mwingine yeyote, au si kwa ufahamu wa kila ambaye kwamba anakuja akimwaga akieleza kila mtu anashika. Lazima iwe ni katika ufahamu wa wema waliotangulio, sio kwamba mtu anakuja anasema hii inakusudiwa hivi, inasema tumuombe mtu aliyekufa. La, lazima kila dalili unayotoa uitoe kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Huenda kila mtu akaja akasema hii inajulisha kufanya hivi, uombe kupitia hivi, kupitia hivi, lakini lazima akuregeshe kwenye vitabu, akaambia maneno haya amesemwa na Malik, amesemwa na Shafi na Imamu Abu, na watu wema au wanazuoni wema waliotangulia, kwa sababu sisi sote mukalladun, hatujafika bado katika daraja ya kujitahidi kutoa hukumu au kufanya simbazi katika hadithi au katika aya kupitia kwa fahamu zetu. Lazima tukieleza aya tumeeleza kupitia kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Ndio tunaona tunasema qala Ibnul Kathir, qala Imamu Tabari, qala Ibnul Thaymin, kwa sababu sisi bado tu wenye kufuata tu, hatujafika viwango ya kwamba sisi ni wenye kujitahidi, tunaweza kufutu masala tunavyotaka.
Kwa hiyo sio kila anikuja akasimama akasema hivi na hivi, lazima tumuulizeni ameyachukua maneno hayo kutoka kwa nani. Kwa hiyo ili tujue njia sahihi ya kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, njia nzuri ya kufuata ni ipi? Kwa hiyo hiyo wasila ambayo kwamba naitafuta, kuna ile ambayo kwamba ni mashru'u na kuna ile ambayo kwamba ni mamnu'. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabainisha hizi ni mashru'u shara'ahu Allah. Hii njia hii ya kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ya kutaka pepo, hii njia hii, kupitia njia hii inafaa, lakini kupitia njia hii haifai. Ndio wanazuoni wakabainisha kwamba alwasilati nauani, wasila ni sampuli mbili, faminha ma huwa mashru, kuna njia ambazo kwamba ni mashru sharaha Allah, wa minha ma huwa mamnu, na kuna njia nyingine zimekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Hasa fal mashru, zile njia safi za kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie radhi zake, akupe radhi zake, akujalie upate pepo, fa huwa ala thalathati anwa, hizi njia mashru ni sampuli tatu. Sampuli ya kwanza at-tawassul ila Allah, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake na sifa zake. Na hii ni al-afdal, ni katika zile njia bora zaidi, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake na kupitia sifa zake. Allah subhanahu wa ta'ala asema walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha, Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, fad'uuhu biha, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hayo majina mazuri. Kwa hiyo njia ya kwanza ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake na kupitia sifa zake. Kama tunavyosema Mwenyezi Mungu ana majina 99, ili ambaye kwamba sisi yametudhihirikia, tunasema Mwenyezi Mungu ana majina 99, bali ana majina zaidi ya hayo, majina mazuri ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yafaa tumuombe nayo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama katika shafa'atul kubra, watu watakapotaka waombewe shafa'a kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wafanyiwe hesabu zao, watafuata mitume, kila mtume atakataa, ataelekezwa kwa mtume, akifuata Adam ataelekeza, mimi nilikosea, nilikula katika ule mti, akasema nendeni kwa Ibrahim, kwa Nuh, wakienda kwa Nuh, mimi nilimwambia ya Rabbi inna ibni min ahli, mtoto wangu wala hakuwa katika jamaa zangu katika Waislamu, akasema nendeni kwa Ibrahim, akifuata Ibrahim nendeni kwa Musa, Musa akifuata mimi, nilipiga yule mchukofu, pia Mwenyezi Mungu amekasirika, mpaka itafika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume atasema ana laha. Leo hii ni kazi yangu mimi, ndio nitaombea shafa Allah subhanahu wa ta'ala atuhumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atasjudu, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, asema atamuomba na majina ambayo kwamba ilikuwa hatuyajui huku duniani, kisha ndio ataambiwa sasa, sema omba, sema unalotaka utapewa, ndio atatuombea shafaa tuhukumiwe. Kwa hiyo kutumia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake ni miongoni mwa njia nzuri sana Allah subhanahu wa ta'ala kutujibia dua zetu, kama kusema Allahumma bi an Allahumma inni ad'uka bi annaka ar-rahmanur rahim farhamni, unaangalia jina ambalo kwamba iliambatana na kile ambacho kwamba unataka kukiomba. Nataka Allah kurehemu, Allahumma inni ad'uka bi annaka ar-rahmanur rahim farhamni, na kuomba kwa mleni ar-rahmani, Mungu wa rehema, mwenye kurehemu, ni rehemu Allah, Allahumma, au kuomba kwa kupitia sifa zake, baada ya majina yake kupitia sifa zake, Allahumma bi annaka anta arhamta anta arham au rahimta kulli shay'in ma fi samawati wal ard faghfirli warhamni, huyo ndio kama mwenye rehemu kila kitu katika mbingu na ardhi, basi ni
nisamehe na unirehemu. Angalia jina ambalo kwamba linaambatana na yale ambayo kwamba unayataka umwombe Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka itakuwa ni rahisi Allah subhanahu wa ta'ala kukujibu. Manake ukishahepa yale mambo ambayo tuliyazungumzia wiki iliyopita, kwamba mambo hayo ukiyafanya dua yako inakuwa ni ngumu kujibiwa, lakini ukishakuwa mbali na hayo uyafanye yale ambayo kwamba inakuwa ni rahisi Allah subhanahu wa ta'ala akujibu dua yako, basi ukishajiepusha na hayo, ukishika yale ambayo kwamba Allah ukiyafanya anajibu dua yako ukiomba na hivyo, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja dakhala almasjid, aliingia msikitini akamwona mtu ambaye qad qada salata, ashamaliza sala yake, kisha anasema Allahumma inni ad'uka bi annaka anta alwahid as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lak kufuwan ahad, Allahumma ighfir li faghfir li faghfir li. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ghufira lahu ghufira lahu ghufira lahu. Mtume akasema mara tatu, amesamehewa huyu, amesamehewa, amesamehewa. Alisema Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba kwamba wewe antal wahid al ahad, wewe ni mmoja peke yake, as-samad mwenye kukusuniwa, alladhi lam yalid wa lam yulad, ambaye kwamba hujazaa wala hujazaliwa, faghfir li, Mwenyezi Mungu nisamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ghufira lahu ghufira lahu ghufira lahu, Mwenyezi Mungu ashamsamehe, Mwenyezi Mungu ashamsamehe, Mwenyezi Mungu ashamsamehe kupitia majina yake mazuri. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea ni kumwomba yeye kupitia majina yake mazuri na sifa zake ambazo kwamba tunazijua. Kwa hiyo kila mmoja anasema majina ya Mwenyezi Mungu na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni 99, hizo ambazo kwamba tunazijua, basi zitumie kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni karibu zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kujibu. Na hii ndio njia bora kabisa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi wa sifati. Na nyuma tuliwahi kuelezwa na Imam Sheikh Sani, yule mtu ambaye kwamba alikuwa katika zama za Musa, aliyekuwa anajua jina la Allah subhanahu wa ta'ala udhabi ustujiba, akiomba anajua hili jina hilo, alikuwa anajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa analijua, akawa analitumia kumwomba Allah subhanahu, na kweli akimwomba alikuwa anajibiwa, lakini akashikwa na tamaa, Allah subhanahu wa ta'ala akamwadhibu. Tayib, tabaan kila mtu ana shida zake, ana matatizo yake. Mwanzo jaribu muombe Allah subhanahu wa ta'ala, jitakase yeke mbali na mambo ya uchafu, wacha maasiya, kisha rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe kupitia majina yake mazuri, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu. Hata sisi binadamu tukienda, una maombi yako, umeenda kuomba kwa mtu, unataka kitu akusaidie, ambaye kwamba ana uwezo hapa duniani kukusaidia, haina shaka inafaa, naomba unisaidie bwana, mimi nimeshindwa, nataka nifike kwa fulani, unisaidie nifike, nataka kitu fulani, wewe unaweza, bila shaka hili sio haramu. Lakini mwanzo omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala akurahisishie, kisha ndio uende, lakini mambo yako yote umwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hivi, hata sisi wenyewe tukienda tutasikia honorable, unaita majina mazuri mazuri, his excellence majina mazuri ambayo kwamba ukimwambia yule mkubwa atakusikiliza. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri mno, na anayafurahia pindi mmoja wetu anaposimama kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na majina yao. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, kwa hiyo kupitia majina hayo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala. Njia ya pili ambayo kwamba pia Allah subhanahu wa ta'ala ameishuhuisha ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa watu wema. Unamwangalia huyu mtu ibada zake, yani mambo yake, ni mtu mzuri na tunajuana, kama halhasil mtu ukitaka kumjua Muislamu wa kweli, fandhuri ila salati, wema alitangulia sema, muangalieni mtu katika sala zake, sala zake huyu mtu ni mustaqima, mashallah, kwa jamaa anahudhuria, yani anajipinda kila mara, huenda mtu akawa ni msomi, lakini ibada zake pia zikawa
matata matata. Lakini akawa mtu ambaye kwamba sio msomi, lakini ibada zake anazifanya vizuri, huenda huyu ni mtu mwema. Ukimwona ibada zake anazipeleka vizuri vizuri, huyu ni mtu mwema. Basi ukitaka nenda mwambie niombee Allah subhanahu wa ta'ala, niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaenda kwa Mtume sallallahu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtu mwema kabisa duniani, walikuwa wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia Mtume tuombee. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko hai, ama sahihi haifai sisi mwambie Mtume uko uliko tuombee, haifai. Kwa hiyo kuomba watu wema walio hai, waambie na kuomba uniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aniondolee tatizo hili, anisaidie kwa hili hili, alijakuwa ni haramu. Inafaa masahaba wa Mtume kama tulivyosema, walikuwa kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimuomba Mtume waombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi refu ambayo kwamba pia tuliwahi kuzungumzia hadithi ya ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema 70,000 watu 70,000 yadkhuluna aljanna biduni hisabin wala adhab, wanaingia peponi pasi na hisabu wala adhab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Rasulullah, man hum, ni kina nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia alladhina la yastarqun, akaeleza sifa zao, kisha mwisho akasema ala rabbihim yatawakkalun, kwa mola wao wanategemea. Ukasha akamwambia ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, ewe Mtume niombee Mwenyezi Mungu. Kwani Ukasha alikuwa hawezi mwenyewe kuomba? Alikuwa anaweza, lakini atawassul bisalihina alahya, kuomba msaada au kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, imma aljanna au radhi zake nyingine zote kupitia kwa watu wema, inafaa. Akasema ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi niwe katika wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea, kisha akamwambia anta minhum ya Ukasha, wewe ni katika wao ewe Ukasha. Kisha akaja mwingine akamwambia Rasulullah, wa ana, na mimi pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sabakaka Ukasha, ushatanguliwa na Ukasha. Manake kama Ukasha ndivyomwombea akajibiwa, na mimi nakuombea pia, lakini umetanguliwa na Ukasha. Laiti kama sio jambo zuri Mtume sallallahu alaihi wasallam asingemwambia yule sahaba sabakaka Ukasha, ushatanguliwa na Ukasha, Ukasha ameniwahi mbele, nimwombee, nishamwombea. Kwa inafaa kupitia watu wema kuwa kutaka radhi au kuombewa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, imma pia janna kupitia kwa watu wema walio hai, sio watu wema waliotangulia. Hili linafaa. Na vile vile njia nyingine ambayo kwamba ni mashru, njia njema ni atawassul ila Allah bil a'mali saliha. Sasa sisi kila mmoja ana maovu anayatenda, lakini pia tukumbuke wengi pia, au hata kama kila mmoja kati yetu sisi kuna jambo zuri amelifanya, hata kama ni siku moja au mara mbili, mara moja, mara tatu, mara tano, umefanya mazuri, kwamba huwezi kaishi pamoja, kwamba yeye ni Muislamu, unaswali msikiti, kwamba ufanye maovu matupu, wewe ni mtu maasi. Lazima kuna mazuri pia yale ambayo kwamba unayafanya. Kwa hiyo kupitia mazuri uliyofanya pia muombe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mazuri yako Allah. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelishuhudisha katika Qur'an, alladhina yaquluna rabbana innana amanna, hakika sisi tumeamini, ewe Mwenyezi Mungu, hakika sisi tumeamini. Sasa faktubna ma'ashahidin, nasema tuandike, tuwe pamoja na wale walioshuhudia, mashahidi wameomba kupitia innana amanna, bi amali saleh, ile kuamini ni amali njema. Kwa hiyo sisi tumeamini, wamesema kwa kitendo cha kuamini, basi faktubna ma'ashahidin, tuandike sisi tuwe katika wale pamoja na wale ambao wamemwamini, mashahidi wameshuhudia. Rabbana innana amanna bima anzalta, sisi ewe Mwenyezi, sisi tumeamini yale ambayo kwamba, aya nyingine, sisi tumeamini kwa yale ambayo kwamba umeshikisha wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu anatujia dua baada ya. Kwa hiyo inafaa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala bil amali salih,
fikiria siku moja ile jema ulilitenda, au ulikuwa kuna ovu unataka kulifanya ukamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, sasa ukawacha kulifanya lile ovu kwa ajili ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Hili pia ni jema, kuacha ovu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hili pia ni jema umefanya. Kumbuka lile zuri ulilifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha muombe nalo Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu, siku fulani mimi kuna mtu fulani alikuwa na shida kadhaa, nikamsaidia ya Rabb kupitia kwa kukuridhisha wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah, kwa kupitia hilo na kuomba, uniondolee na mimi matatizo nilionayo. Kila mtu katika sisi ana matatizo. Kwa hiyo ukishamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake, usichoke, tumia pia kupitia mema uliyotenda. Mimi nilifanya kadha na kadha, na sikufanya hivyo isipokuwa kwa kutaka radhi zako Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi basi niondolee tatizo hili ya Rabb. Hili linafaa wala halina shida yoyote. Kama wale watatu tuliwahi pia kuwazungumzia, ambao kwamba walifunikwa na pango, kila mmoja kati ya wao alitaja lile jema alilolifanya, na kupitia hayo mema waliyofanya na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala alikubali dua zao na akawaondolea tatizo yale, akawafungulia lile jiwe ambalo kwamba lilikuwa limewaziba. Kwa hiyo hizi ndio njia tatu pekee yake, hakuna ya nne yake, njia ambazo kwamba Allah subhanahu wanazuoni wamezungumzia ndio njia sahihi za kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama adaha, zilizokuwa hizo basi ni njia ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezikataza, na akasema pia wanazuoni, na katika zile njia mamnu pia wakataja njia tatu. Hizo njia ni mamnu, na ndio njia ambazo kwamba wengi wanazitumia. Njia kwanza ambayo kwamba ni mamnu, haikubaliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni ushirikina, shirkul akbar, ushirikina mkubwa, ni atawassul ila Allah, ni kuomba kwa Allah, kutaka kukurubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bijahi al-amwat, kwa zile jah, kwa vyeo, kwa heshima ya watu wema waliotangulia waliokufa, washakufa. Nasema kama mtu kusema Allahumma inni as'aluka bijahi nabiyik au bijahi salihin au bijahi fulani, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba kwa heshima, kwa cheo cha mtume wako, unifungulie kadha na kadha. Huu ni ushirikina. Haifai kuomba kitu kupitia kwa mtume saizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashakufa, hata masahaba baada ya kufa mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar ibn Khattab asema kunna natawassal bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa sisi tunamuomba Allah, tunajikurubisha kwa Allah kupitia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi amekufa, inna natawassal bi ibn ammi ar-rasul, saizi tutaomba, tutajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukitaka tuombe tutamwambia mtoto wa ammi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ibn Abbas. Kwa hiyo haifai kuomba saizi kupitia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasikia ila hadharati nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha, mara nyingi utasikia wale upande mwingine. Huu ni ushirikina kabisa. Hata ukisikia al-Fatiha au miambozo ya suratul Fatiha, hapo hainaje wewe usome, kwa sababu hiyo suratul Fatiha unaisoma kumuomba kupitia maiti, kisha hati anahudhuria mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume atoka kaburini anahudhuria hapo, utombee. Mara nyingi huu ni ushirikina mkubwa. Hata labda mtu ahudhurie kwenye maulidi, pia mtasikia mwisho anasema hasa mtume sallallahu alaihi wasallam amehudhuria, watu wote wanasimama. Kama kuna kijana mwingine siku moja alihudhuria maulidi, alikuwa akifanya salihina pale, yakakaa akapiga zamuni zao wakakesha mpaka imefika alfajiri, bado hawajalala, wao wanafanya mambo yao. Ikafika salatul fajr, karibia salatul fajr, sasa anasema mtume amehudhuria, kila mmoja kati yetu asimame. Huyu kijana akakataa kusimama, kama Allah subhanahu wa ta'ala alianza kumfungulia kwamba huu ni upotofu, akakataa kusimama kabisa. Wale watu wakasimama wote msikitini. Umaliza wewe, huna heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehudhuria, wewe hutaki kusimama. Kijana hakuwajibu, naye alikaa mpaka wakati wa salatul fajr. Ilipokimiwa sala, imamu anaingia kusalisha,
kambia wewe pia huni haya, unamkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amehudhuria na wewe unasimama unaswalisha na Mtume yuko nyuma yako. Sasa ikawa hii ni challenge kubwa, alishindwa kujibu. Kwa hiyo huu ni ushirikina, kuomba kupitia jahi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au watu wema waliotangulia, kama tunavyosema wengi kwamba nitamfanyia Al-Badr. Waislamu wengi atasomewa, amesomewa Al-Badiri yule. Yani Al-Badiri ni watu walioshiriki vita vya Badr, watu 313. Allah kwamba amewasifu kwa wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, wacheni hawa, fanyeni mnavyotaka, faqad ghafara Allahu lakum, Mwenyezi Mungu ashawasa. Mpaka Khatib ibn Baltah aliyetoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanarudi kufungua Makka, Umar alipokuwa asema dani adrib unka, niache nimpige kichwa chake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Umar, unajuaje kama yeye ni katika watu ambao kwamba wamehudhuria Badr, na Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia wafanye wanavyotaka, faqad ghafara Allahu lahum. Hey, kwa hiyo hata kama ni kosa hili, huenda Allah yeye amelifanya kwa sababu fulani, wacha tumuulize sababu ambayo kwamba imempelekea yeye afanye hili. Kwa hiyo huyu ni mtu amekwamba ameshuhudia. Kwa hiyo kwa ile Allah subhanahu wa ta'ala kuwatukuza watu wa Badr, fahum afdal, hawa ni watu bora kweli, hata kushinda kumtaja Hassan na Hussein na wengine. Utasikia mtu ala al-mimbar hizi tabia za kishia, mtu akishaanza Allahumma fur li ashabi Rasul sallam, khususa minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali, pia hawezi kutaja baada ya kusema wa ala sittat al-baqiya min al-ashr mubashirin bil janna, utasema wa ala Fatima wa Hassan wa Hussein. La, kiukweli hasa afaa atangulize, kama ni muamini ni mwadilifu, atangulize ahlu Badri kabla ya Hassan na Hussein. Kwa hiyo hawa ni watu wema ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ashasifu, lakini je, wao washakufa sasa hizi, unasema je, tunawaomba, anaomba kupitia Al-Badri, tamsomea Al-Badri, huwa amesomewa Al-Badri, amefanya kadhaa. Huu ni ushirikina, atawasul bil amwat au bijahi salihin al amwat, haifai. Hata kama mtu yuko hai, hayuko hapa, yuko hapa, yuko mahali pengine mbali, ukasema namuomba Allah kupitia jahi utukufu wa Sheikh fulani ambaye hayuko pamoja naye, hatuko pamoja naye, hapa, huu pia ni ushirikina. Ni yeye awe yuko hapo atuombee. Ama kutawasul bijahi shakhsi almayit au ba'idan anna fala yajuzu. Razuni hii asema hii haifai kabisa kabisa. Kwa hiyo kuomba watu ambao kwamba wamekufa, au kwa jahi nabii sallallahu alaihi wasallam, au bijahi al-anbiya, hata kama sio Muhammad bega mitume wengine, hii ni ushirikina, haifai. Ni njia ya kujikurubisha kwa Allah ambayo kwamba ni njia potofu, na Allah subhanahu wa ta'ala hatojibu dua yako kupitia njia hii. Na njia ya pili vile vile ni at-tawassul bil amwat. Sasa hii maiti moja kwa moja, ya kwanza ni jahi, ima jahi aliyokufa au jahi ya mtu ambaye kwamba yuko mbali, heshima ya mtu, utukufu wa mtu ambaye kwamba yuko mbali na sisi, tukatumia hiyo haimsaidii, isipokuwa inamsaidia yeye mwenyewe yule ambaye yuko mbali. Kama ni mtukufu kweli, ni mtu mwema kweli, ukimuomba ile jahi yake, utukufu wake, unamsaidia yeye peke yake pale alipo. Kama ashakufa, unamsaidia yeye peke yake, haumsaidii mtu mwingine. Kwa hiyo pia tawassul bil amwat, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia maiti, hili pia halifai. Wengi tunaenda kwenye makaburi, utaona Waislamu wa Mombasa hasa, watu wa coast hii sahil huko, mpaka uende Dar es Salaam, mwanzo wa Somalia huko mpaka Dar es Salaam, wengi tunafanya mambo hayo, japo kwa kule kwingine pia iko, lakini imeenea sana huku. Wanasema huku ndiko walikofika wale watu wema walitaka tabiin, na ni ukweli walifika baadhi ya matabiin, watu waliokuja baada ya masahaba kweli walifika Lamu, wengine walishuka Gazi. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa poti ya zamani zamani kabisa, kwa kuna poti Gazi pia walifika. Kiukweli wanahistoria wanasema walifika matabiin au matabi tabiin walifika sehemu hizo. Kwa hiyo hili likafanya watu wa pwani kwa jumla liwe ni zito kwa wao, ni kubwa kwa wao, baada ya kufa wale kuomba Mwenyezi Mungu kupitia wao.
Kwa hiyo hii haifai. Labda mtu aseme, na sisi mbona saa hii tunamuomba, tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na swala zake zinamfikia? Sawa, swala zake, hata maiti yako wewe, mama yako amekufa, ukimuombea kweli dua yako itamfikia? Na ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile, maombi yako, swala zako zitamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la shakka fi dhalik. Na Allah subhanahu wa ta'ala atakusalia na wewe, atakuhurumia, atakurehemu wewe kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kumwambia Mtume hapo ulipo saizi, kwa utukufu wako, nataka mimi Mwenyezi Mungu anifungulie kadha na kadha, haifai. Hii ni kumuomba maiti, haramu. Hii ni mamnuu, ni ushirikina. Kwa hiyo kumuomba mtu aliyekufa, mtu aliyekufa hasaidiki, isipokuwa na kile ambacho kwamba amekitanguliza yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe kitamsaidia, yeye kutusaidia sisi hawezi kutusaidia, lakini sisi ambao kwamba tuko hai tunaweza kumsaidia yeye, tunaweza kumsaidia yeye. Hata ukiamua kwamba mimi nasoma Qur'an, Ramadhani imefika, au siku nyingine yoyote nasoma Qur'an, nakamilisha misafu miili mara hii Ramadhani, mara ya kwanza nikamilisha Qur'an, mara ya kwanza hadha li, hii ni yangu mimi ya Rabbi, na mara pili nikamilisha hadha li ummi, hii thawabu hizi zimuendee mama yangu, hili linafika bila shaka, hili linafika kwamba hii nikisoma Qur'an, hii la kwanza ni langu mimi, hii ya pili yeye ashakufa, kama yuko hai fala, kama yuko hai haitomwendea, lakini ashakufa sasa hawezi tena kufanya ibada, basi Mwenyezi Mungu nasoma hii Qur'ani, hii thawabu zake zimuendee mama yangu, bila shaka zitamfikia thawabu zile. Au wanadhu saleh yad'u lahu. Wanazuoni wengine walikataa, lakini arraji fi dhali, ile ambalo kwamba liko sawa katika ni kwamba thawabu hizi zitamfikia yule maiti, mama yako. Kwa hiyo pia kila mmoja angalie babake, mama yake amefariki, amuombee zimfikie thawabu. Sio wewe uende kaburini, mama mimi nimepata matatizo, baba mimi nimepata matatizo, jamani naomba mnipe ufumbuzi. Ushirikina huu wewe hawezi kusaidia, ni wao wasaidie pale walipo, wako katika dhiki, matatizo. So wewe ndio ukapige magoti katika kaburi walalamikie wazazi wako, baba na mama, na walalamikia kadha na kadha, si labda nimewakosea wapi, mambo yangu yameenda vibaya. Huu ni ushirikina. Kwa hiyo kuomba watu ambao kwamba wamekufa, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia watu waliokufa, huu ni ushirikina. Ni njia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamekataza. Na la mwisho kabisa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona kwamba makaburi ya watu fulani wema, labda wema waliotangulia walizikwa hapa na hapa na hapa, kama vile uende kule Baqi', angalie hapa kuna makaburi ya maswahaba, haya ni makaburi wa wake za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pale uweke msala wako juu ya makaburi, ukasema kupitia hawa hapa kwenye makaburi, hawa ni watu wema, mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa mmesimama katika sehemu pamezikwa watu wema, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, dua yake inarudi sufru lyadain, mikono mitupu, haina chochote. Kwa hiyo pia hili linakatazwa. Wengi hata ukienda makaburi ya Sarigoi pale utaona kumetandikwa miswala kabisa, iko pale imetandikwa, mtu anakuja kuswali au anakaa, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye hawaombi maiti, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, lakini amesimama mahali asema hapa pamezikwa watu wema. Kwa hiyo labda mahali hapa mahali patukufu, mahali watukufu Makka na Madina, huko nenda kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala, kata tikiti ya ndege, weka pesa zako, haya safiri, nenda Makka, nenda Madina, Baitul Maqdis, nenda ukasimame umwombe Allah subhanahu wa ta'ala huko. Ama kwenda kwako kama kaburini watu wema walipozikwa, ukasema namwomba Allah moja kwa moja hapa, sitaki kwamba nawaomba waliokufa, siombi makaburi mimi, nimesimama mahali hapa palipozikwa watu wema, ili Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni haraka kunisikia mimi, si waombi wao, lakini namuomba Allah mubashara, lakini kusimama mahali hapa. Hili pia halifai, hili halitokutia wewe kwenye ushirikina, huu sio ushirikina, lakini dua yako inarudi sufru lyadain. Na pili, unaenda kinyume na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa uende ukaadhiniwa kwa sababu wewe umeenda kinyume na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tu mtu amekufa
twaenda kumzika makaburuni, tuweke jeneza lake labda hajasaliwa, pia haifai sisi tusimame kumswalia kwenye makaburi. Yeye ni jeneza, ni maiti tayari, tumeweka kwenye jeneza, hatujamsalia. Labda twende tukaweka jeneza kwenye makaburi, naye tusema tunamsalia hapa, hatukwenda kumswalia. Ni aula liwekwe kando, litolewe nje ya makaburi, liwekwe kando, tuliswalie jeneza lile, ndio turudi tumziki. Angalia, hayo ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima kila kitu tunachokifanya tuende tukifuate kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuswali kwenye makaburi haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tusallu ila alqubur wala tajlisu alaiha, msiswali kuelekea makaburi. Acha kusimama juu ya kaburi, kulielekea kaburi tu haifai kuswali kuelekea kaburi. Wala tajlisu alayhi, na ile kukaa pia haifai kukaa juu ya kaburi. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza hili. Kwa hiyo hizi ndio njia au ndio wasila ambazo kwamba zinapatikana. Hizi tatu ni mamnu, na hizi tatu za mwanzo ni mashru. Allah subhanahu wa ta'ala ametushurisha nazo tusifanye hizo, lakini hizi tatu za mwisho zimekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yatufaa sisi Waislamu tujiepushe na njia ambazo kwamba tunamwomba nazo Allah subhanahu wa ta'ala, tunajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amezikataa yeye na mtume wake. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.